Toa opinioni yake, lakini sisi kama bunge ya Jakaranda kijumula, tuko nyuma ya Steven Kalonzo Musyoka. Ndiyo hiyo. Kwa sababu Kalonzo amesimama na Raila 3 times. Lazima tumuheshimu. Haa. Lazima tuheshimu Steven Kalonzo Musyoka. Wewe nyamaza bwana, wewe. Nyamaza, nyamaza. Steven Kalonzo amesimama na Raila Odinga 3 times. Yes. Na lazima heshimiwe kama kinara wa ODM na kama kinara wa Azimio. Ndio hiyo. Tusije tukaongea vitu zenye haziko, usikie 2027 baba amesema Kalonzo tosha. Utapupukwa nyumba. Hey. Kalonzo Raila akisema Kalonzo tosha. Wewe sema kama wewe Omosh ulikopa deni wakashika ID au utavote. Sisi tutavote. Hiyo ni demokrasi, tunaenda kutimiza mambo ya demokrasi. Tunaenda kuvote, tupeleke Ruto nyumbani. Ukijua maisha ni ngumu. 2027 amuka asubuhi, enda uvote ndio upeleke Ruto nyumbani. Lakini ukilala kwa nyumba, Ruto baada atakuongoza. So Omosh, hiyo kura yako kama UDA amenunua aende nayo. ID yake walienda. Sasa tuna haja na hiyo yako. ID ile ndio. Naingia kwa mada. Hiyo nilikuwa nataka Omosh.